Halo mama mkwe. Vipi mkono brika? Sipo vizuri tena. Sipo vizuri manaku sijulie hali namna hiyo. Naam, fungulia umbea kutoka kinywani sasa. Naam, nina jambo sugu linanikwaza kwenye moyo mama. Kiswahili yako jameni, Kiswahili hafifu mno. Nilikuwa nauliza hivi, sijua nielewa. Nitaelewaje wakati hujasungumusa? Lile jawabu la kubofya kubonyesa moja na utoke Kenya lipo huko lapatikana? Kenya ikisha kulemea hii hakuna otherwise mwanangu. Ama mimi nilikuwa natizama tu nibofye moja nitoke Kenya manake. Itakuwa mnyonge. Kina tu nini kabisa. Sisi kama wanyonge hatuna petu. Mnyonge mnyongeni na haki yake mupe. Na mdaula mnyonge. Kibula kusuguria usungumuse. Na mwatuna petu manake Kenya si pema. Pema, nini katendeka pema Kenya? Pema si pema tena manake. Tukisubaa kidogo tutajipata tupo pema peponi. Misamiati mengi ni ya nini? Wapi agenda? Wewe nawe? Naam, hilo ndo jambo na kuambia ma. Kaburasa tuzungumzie kaburasa agenda mwanangu. Naam, sasa hivi hatujiwezi. Hatujiwezi tu. Nani kasikia nani anajiweza wewe? Nisikize tu mama, usije kanikwaruzia sauti guna na sauti si guna. Manake sauti yako haipendezi hata dakika moja. Takuja kaniharibia spika la simu. Potelea mbali basi. La rukono, runu. Nini haswa kinakuchokesa na Kenya? Kiwa. Nipo tayari kusikiliza, we bado wazunguka. Tuwaelewana tu mama. Mazambezi. Sungumusa, nataka kujitweka, nimechoka. Nataka unirewe, nataka unirewe mama. Nikuelewaji wakati ya usungumusi. Atugombesani manaki, nataka tu unirewe, nataka kupimia hali niliyoko mimi kama mtotowe. Misamiati unayo bandia kweli. Jui wapi wazitoa. Nilikuwa, usize ukazari manaki, nilikuwa gamhenga, nilikuwa gamsairi pale sauzi, nilikuwa gamsairi huko sauzi Afrika. Na wakaritumia vibaya sana manaki, nikanganyo, nikarudi huku Kenya. Wewe labda uishi sauzi kwenye Kenya, ndoto. Upo, kakulemea. Pani lamba tena. Vipi hili? Utaishije sauzi na umezoeza mbwerere. Vipi hili? Na uliza vipi wapi huruma ya dunia. Manake serikali ya tufanya vibaya. Sasa hivi unapokuwa na serikali, we maskini. Kwa wanawake, unapokuwa na mafungasa. Wajua mafungasa? Maneno machafu sika kubali. Unapobeba makario zaidi ya kilo 30. Iyo watu wa usuru. Mie yangu ya lisaya yuka, sina jambo. Wallahi bila hima na makalio mwenyewe sina. Ni kama upo nyuma kama mfuko ya kodroni. Mwanangu mambo unayo. Naam, unapo wasichana napo kuwa na linaitwa nyasiko. Nyasiko kule kwa lugha yetu ya kiutani. Unapo kuwa na nyasiko zaidi ya kilo 30. Unatoa shilingi 7,000 kila mwezi. Serikali yapotea pata hiyo. Hapo hawafanyi haki. Isitose mingairi ya hayo mkabili wa. Swahili yako inatosa. Mithili ya hayo. Unapooa kwa wezi waliooza, unapooa pata jiko wastahili kulipa shilingi 25,000 pesa taslimu. Hakuna kutuma kwa simu, hakuna kutuma kwa hali yoyote ile. Una pesa taslimu kila mwezi. Serikali imegeuka Judas Iskarioti. Hapo ndio nakueleza mama, manake mimi siwezani na kusihi ukuje nyumbani, uniokoree manake maji yanizikifanya nini? Naam, kifagio hakifagii tena. Nuna makuti. Fatuma mchapa. Serikali nataka watu wahame Kenya wanyakue shamba. Kuna sheria nyingine. Unapoonja bibi. Unapofanya nini? Samahani kwa hii manake sio lugha ya tafsida but kufa gari kufa dereva. Unapoonja bibi yako. Wakati mvua inaponyesa, wanasema hiyo unaenda kinyume na sheria za El Nino. Unalipa shilingi 800. Mama mkwe hili Kenya kuisiki tena manake. Sauri yenu nye bado mwangu. Macho ni mweloburu. Penina. Nitakulania wewe, wacha kuita jina yangu. Samani, hiyo ni lugha ya kwetu. Nasema Kenya hakuisiki. Sasa Kenya hakuisiki. Hakukariki, hakupeli. Na wewe ni kulize. Namu. Ndio Kiswahili ulio kielewa sana. Mama mkwe wewe nawe. Kusoto kulia. Wacha namu. Utani manake hili jambo siliasi hili. Kwa hiyo walio na wanawake wafukuze mahasa. Aya endelea. Hili jambo kwa marasta. Unajua sisi kama wanadude tuko na marasta. Unapofuga rasta kwenye kichwa zile nywele za kiuhuni huni. Sana. Unapofuga rasta. Rasta tunaye wanatoza usuru. Unafuga rasta moja hivi, kilichembe cha rasta moja hivi kijinywele hivi. Sio. Hiyo walipa shilingi 1,000. Shetani wa ibilisi, Mungu wa Israeli na kila wiki. Naam. Hiyo walipa shilingi 1,000 kila wiki. Eh, sasa unasikianga kimeumana mwanangu. Kwa yule fanyaje? Kwa yule bachela yenye hajaoa, yule anayejifanya unapofika umri ya kuoa na unajifanya ujui ati watu waweza kuoa. Bachela naye atatozwa ngapi? Hiyo watakikana. Serikali uko na deni ya serikali.
manape ujui wafakuwa ulipe lile shilingi 1,065 samahani. Serikali ina serikali kweli. Wewe upo na deni ya serikali. Singapi, singapi. 1,200 kila asubuhi. Malaika niponye. Kila kukikucha majogo, jogo la wika kukurukok. Aha. 2,000. Kuwa mbaya. Na msasa jambo kuu, kiini cha jambo mama mkwe, nataka tu anielewe, siasa nakulia wakati wako mwema. Sasa mimi wanipigia simu nifanye nini? Naam, naam, naam. Bibi mwanangu. Punguza kukua kijana mbahalalulo na maana hiyo bwana. Naomba nasihi nikufanyie nini? Well done. Yes, nasihi uni jambo kiini cha jambo ni kuwa kwamba na kuwa. Hobela. Harakisha manake nilikwambia mimi na shughuli kadhaa. Nataka uje uchukue mwanao uishi na yeye serikali itakapomaliza kipindi. Nitakuja yeye awe atakuwa amekuwa ajuza ama bib ama sahibu. Mwanangu wewe una mama. Itakuwa hivyo vile ipo. Nitamchukua baadaye manake sasa hivi nisije nikakufurahisha manake kwamba nakwetu nina msichana yako kwenye boma yangu. Lakini na sipumui. Nataka kuishi peke yangu nikwe, haiwezekani. Ulikata kauli peke yako waweza oa. Naam, hiyo ni kitu nilisha make mind yangu. Hakuna kurudi nyuma. Sema Kiswahili samani. Hapana. Usijute. Chukua mimi sihitaji bibi tena. Sihitaji manake serikali imekuja tumosuo imekuja pembe yenye imesuore na watu wenye wameoa. Lugha uelewi, kila kitu uelewi. Mama mkwe sitaki na nimekataa na unibaritizi. Kwenda kabisa mapepo. Manake mimi siye chungulima. Hapana. Choke.